Ndio ukweli wa mambo jinsi unazaliwa kwa namba. Ukiulizwa umezaliwa mwaka gani, unatajaje? 2000 na ngapi? Haya, kafa lini? Allah, ilikuwa tarehe 18 mwezi mwaka jana. Si ndio mnasema? Sasa unazaliwa kwa namba, unakufa kwa namba, unakula kwa namba, unalia kwa namba, unapumua kwa namba, chochote unachofanya mzee ni arqam. Sasa hizi namba zikicheza kidogo, badala ya namba 10 ikaja namba 9, umeumia mzee. Yani ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Sisi tumehusiwa sana miongoni mwa ibada bora kabisa ambao huwa ina uwezo wa kubadilisha majambo kwa haraka sana, ni ibada ya kuchinja. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema fasalli li rabbika wanhar, kwa maana anamwambia Bwana Mtume Muhammad, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje, kwa sababu kwenye kuchinja ndio mambo mengi sana yanakwenda sawa. Sasa tunamtazama huyu ambaye tunaona kwamba katika jambo lake hili kuna dosari ambayo inaweza kupelekea kupata kwake ukawa kwa tabu sana. Tunataka tuivunje hizi salbiyati zije zote ijab, ili mambo yaweze kwenda katika hali sawa sawa. Tunaangalia namba 2. Je, kwenye koloizi ipo? Ndiyo, ipo hii 2. Kwa Jackson namba 2 ipo? Ndiyo, ipo hii hapa. Lakini kwa dhahabu namba 2 ipo? Ndiyo, ipo hii hapa. Tunachokifanya, tunachukua 2 iliyo katika koloizi, tunachukua 2 inayopatikana kwa Jackson, tunachukua 2 inayopatikana katika dhahabu, tunaandika hapa 2 2 2. Tunataka tupate namna gani huyu mtu anaweza kupata dhahabu katika maeneo yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi 2 2 2 kimaarifa, hizi namba zinaitwa salbiyat. Maana kuna namba zinazoitwa ijabiyat na kuna salbiyat. Sasa hizi namba ni salbi, kwa maana hizi namba mara kadhaa ni namba za positive, yani namba za negative hizi. Aiwa. Kwa hiyo ukitazama 2 2 2, haya tunataka huyu mtu sasa aweze kupata, lakini hapa hizi namba zinaanza kutuambia wazi kabisa kwamba huyu jamaa kupata kwake hapa patakuwa pazito kwanza, kwa sababu hizi ni salbiyati. Sasa tunachokifanya, tunachukua 2 jumlisha 2 sawa sawa, tunapata namba 4. Maana yake salbun jumlisha salbun sawa sawa na salbun.